Hiyo nyimbo lakini sema tu nimesahau. Una umbo la Kiafrika. Wewe umbo hiyo ulikuwa dance sawa. Ati, alafu hizi aibu aibu ndogo ziache. Wewe tulia. Nazima microphone. Ngoja nimezima ya huyu. Nimezima ya huyu. Huyu huyu unataka kuongea nini? Ti endelea kuongea hapo. Ndio kiongea alikuwa msanii jamaa alikuwa msanii dancer alafu alikuwa nikipanda juu ya stage anapanda kama dancer tiwaribu nilikuwa nafunga kazi uongo uongo ulikuwa poa na kukubali yenyewe unaona hii nyimbo nyimbati wala mimi nilikuwa naipenda sana hii nyimbo hizo nyimbo zenzi hizo yani hiyo yako ilikuwa kali mwanangu. Mimi nilienda tabasamu nikakosa session bro. Akia Mungu hiyo nyimbo yako ilikuwa kali. Nafika hapo carnival la reception. Ah street hustler. Utaingia wapi? Saa ngapi? Alafu hapo ndo kulikuwa na kina sokoroa kwa ndani. Kabla ufike kwa producer umeimbishwa na wasanii kama watano. Da. Hebu imba kama msanii. Ah tukuone. Tukusikie. Lakini siwachuki zile changamoto. Ndio zimefanya niko mahali. Wacha nikwambie kitu ti. Naam. Kila mafanikio, kila mtu mwenye mafanikio lazima awe na historia nyuma yake. Lazima sema bana mimi nimeanzia hapa, nimefika hapo. Ushanielewa? So lazima hiyo yani iwe ipo. Lazima. Ushaona? Historia lazima ipo. Na zile watu ndio maana unaona watu wengine wanachukulianga zile historia wanazozifanya wanaziekanga kwa kifua. Kwa kifua. Alafu nakonda. Alafu unashangaa mwenye unachuki naye ananenepa. Habari ndio hiyo. Mwisho unaanza kuitwa mchawi. Si hatu naanza na kwa mchawi kweli. Kwa sababu gani? Wewe utaona manake unajua changamoto ziko kwa kila binadamu. Kweli. Ushaona wewe kama unaishi katika hii tushakuwa na changamoto. Wewe kufikia hapo nione niko radio kaa. Wewe jua tu kuna changamoto nyingi ambazo zimepitia. Nimefika hapa nikakwambiaje? Mungu wetu sote. Mungu wetu sote kweli? Mungu wetu sote. Bana sikiliza. Napeleka pikipiki. Nimefanya kazi hata kungereki kwambia utashangaa. Umeelewa? Wewe hujafanya kichinjioni. Sasa unaona story ndo kama hizo na. That's why nakwambia ile story ya mtu yani kuileta mwanzo mpaka kufika pale yuko bro. Ni safari. Umeona? Na kila mahali unapofanya kazi pako na changamoto. Changamoto zake. Ushanielewa? Changamoto zipo. Kuna watu nafikiria nakumbuka wakati zamani ukianza muziki kuna wengine wanakucheka. Yeah. Tena wana mbele ya watu kabisa na kucheka wewe umeishiwa eba mdogo umechanganyikiwa wewe una akili wewe kazi ya muziki unaona mimi nilifika nyu wakati nikatoka kwetu sasa unaona sababu naambiwa wewe tumekusomesha mambo mengine wafanya kitu shika mambo mengine tena ya kipuzi wala bure hiyo wala bure ndio ikanifanya nikatoka nyumbani unaona yani sijui kama msikilizaji hapo nje unaelewa hii story maana hii story tunaizungumzia hapa ni story ya T plus ya Dalazi mwenyewe tuko ndani. Namjuanga huyu jamaa. You know, long time. Sasa kuna wakati mimi nakumbuka T. Naam. Nilishawahi kuja nikakwambia na T. Na naiongea live history kwa sababu nilikuwa nataka niongee live at least watu waisikie na waijue. Naam. There's a time T alikuwa na studio fulani inaitwa nini Mariakani MK MT Records. Yes. Nakumbuka vizuri sana. Tena ilikuwa karibu na kwetu. Ilikuwa hapa hivi kufungua studio shajua. Nishajua T asheka muziki huko. Lakini naam. Ti wakati huo ti sasa ni Kineskoba. Wakati huo. Unakumbuka? Susumila kina Rojo. Rojo mo. Basi ilikuwa yani ilikuwa story nyingine. Sitaisahau. Naiongea live kwa mara ya kwanza. Ushanielewa? Naogopa kufika iko hapa tu. Lakini naogopa kufika po studio kwa sababu najua tamkuta Rojo. Nitakwenda mkuta Escobar pale. Nitakuta kina Susu. Shemakin. Sasa najiuliza kweli mimi ti ataniona. Umeelewa? Yaani hizo ndio changamoto. Yeah. Na mimi na nikasema mimi okay, kaisi changamoto nazikubali 100-100. Kwa sababu pia mimi nina ndoto siku moja nije niwe kama yule ambaye namuona kule yuko mbali. Ushanielewa? Na I took the first step. Step ya kwanza yangu mimi nilichukua. Nikamtafuta T. Nikamwona T. Nikamuita T. Nikijua kabisa kwa moyoni mwangu nilikuwa najua huyu jamaa atanifanyia jeuri, atanifanyia kejeli. Yaani sababu ni kuna kina Escobar. Kwa sababu atanionaje mimi? Alafu mimi nikakale kama msanii yani ushakuta kwanza niko shule.
Madogo. Na viopeni vyako vya. Bana hata si open slippers. Malapa we pamoja yanaitwa pamoja. Da historia kali. Sasa bana nikamfuata Timi nikamwambia Timi vipi bana Timi inakwaje? Bana mimi ni msanii. Najua hiyo anijua, sasa alijui lakini sasa nataka kumuona tu atanijibu vipi. Nashukuru mwanangu mimi sasa sema vibaya. Ti ulinipokea vizuri tu. Dallas bana ni vipi? Bana mimi ni msanii Ti. Mbali na kwamba yani sijatoa hata ngoma. Hapo ndo niliona maajabu nikajua kweli nyota yangu bado ipo. Unajua? Yaani hapo ndo niliona maajabu. Nikamulisha tu mimi ni msanii. Hiyo ni step ta. Yaani mimi niliona ajabu nilifikiria huyu Ti, yani huyu ni yule ambaye nakagana kina Rojo. Maana kae ni vile ulivyonipokea like ah brother. Yaani uliniambia vizuri. Na hiyo ni 2007. Ni 7 kama hata naona ni 6 7. Ni kitambo. Ah. 10 years back. Ti ananiambia bana Dallas wewe mimi nimekusikia na kujua. Wewe ni msanii mzuri na unaweza kufanya kitu kizuri. Una uwezo. Sijui kuja studio. Ukaniambia kuja studio. Yaani uliniambia kabisa njoo studio. Saa yoyote ile. Uone nani wewe kuja studio niambie bana mimi bana idea yangu ndio hii mimi nataka kuifanya. Mambo atakuwa barida zaidi. Nikaogopa hivyo hivyo. Ndio hiyo kwa. Bado waogopa patane na Escobar. Naona sasa huyu tu anataka kunienjoy mbele ya watu. Fursa nimepewa. Nimeelewa ni. Lakini uko kwenda sasa. Hey. Nakuta uti huyu anataka kunienjoy huyu. Ti huyu. Unajua. Ah. Sasa ningekuonyesha jeuri wakati ule. Ningekuwa hapa. Leo ingekuwaje? Singenipiza. Haya ndo maisha sasa Ti. Maisha. Haya ndo maisha bana eh. Ti tupate matangazo. Tukirudi tupate ma items alafu Ti tuzidi kulonganeza ndio tujuze kuhusiana mambo mengi zaidi ambayo tunataka kusikia kutoka kwako producer Ti. Sio? Kabisa. Mimi ni Vivian. Mimi ni